Bali naomba ndugu zangu Waislamu rehemu almarhum Yusuf Haji kwa hisani zenu nawaomba kini ama tusonge nyuma tuweze kuelewana إنما توفون أجوركم يوم القيامة اللهم اغفر له ذنبه وسع له مدخله واغسله بالماء الثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس سلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم tumeandamana hapa na viongozi wa bunge tumeongana hapa na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wote wamewacha shughuli zao waweze kuja kuungana na jamii kuomboleza pamoja na wao kuwapatia pole zetu na kusema mbele ya umati huu ya kwamba siku ya leo sio tu familia ya mzee Haji ambaye amepoteza baba ndugu bwana lakini taifa la Kenya limepoteza kiongozi shujaa kiongozi ambaye amesimamia haki za wananchi wa taifa hili letu la Kenya kiongozi ambaye amefanya kazi ya wananchi karibu miaka yake yote mpaka dakika yake ya mwisho ambapo alikuwa anawakilisha kaunti ya Garissa kama seneta wao. Kwa hivyo kutoka awe mtu mzima mpaka dakika ya mwisho hajakuwa na jukumu lingine isipokuwa kutumikia taifa letu la Kenya kutumikia wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Ningependa pia kusema nimepokea risala ya rambirambi kutoka hata viongozi wa nchi jirani ambao walikuwa wanajuana na mzee Haji ambao wanashukuru kazi yote ambayo amefanya kujaribu kuleta amani katika nchi zao. Na hao pia wamesimama nasi wakati huu wa majonzi na wameniuliza nilete rambirambi zao kwa jamii na familia yote ya mzee wetu. Mzee wetu alikuwa kielekeo njema. Kwangu mimi binafsi maisha yangu yote ya kisiasa tumesimama pamoja, tumetembea pamoja. Na nasema naweza kusema kwa uhaki mzee Haji mashauri yake haikuwa ya kitu chochote ni mashauri ya kutoka kwa roho ya kutoka fikira zake na ndipo nilikuwa na muamini vile nilimuamini miaka hiyo yote hakuna chochote mwenyewe ameuliza chake isipokuwa za wananchi ambao anawakilisha na fikira zake za vile mwelekeo wa taifa letu watakikana kuendelea bila kujiuliza bila kujiulizia chochote chake. Hii ni jambo kubwa ambao sisi wa Kenya tuwatakikana tusome. Hakuna chochote ambaye mzee Haji hangekuwa nacho. Lakini akasema jukumu lake ni kutumikia Mwenyezi Mungu na kutumikia wananchi wake. Mungu na amlaze pahali pema.
We shall miss you, Mzee Haji. Mungu akupe baraka na fanaka, mukae nae, uendelee kuombea taifa hili letu la Kenya. Mungu akupanguze machozi yote umelilia taifa letu la Kenya na akupatie furaha ya milele na milele. Lala salama mzee wetu, na kwenu nyinyi jamii, mzee ameenda, lakini mumewachwa na familia kubwa, kubwa ya watu wa Kenya. Na hiyo ni familia yenu, na itasimama pamoja nanyi, na mimi vile mjuavyo, mimi ni ndugu yenu, na sio ndugu kwa sababu wakati ile mzee alikuwa hai. Mimi nitaendelea kuwa ndugu hata wakati huu mzee ametuacha. Mungu awalinde jamii ya mzee Haji, Mungu awalinde jamii ya Garissa, Mungu aendelee kulinda jamii yetu sisi wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.